Mungu. Na shetani kwa sababu anaona kitu kiko ndani mwako, ndio maana analeta majaribu ya kuvunje moyo. Usikubali, jitahidi. Haijalishi ni jaribu la namna gani, kila mtu ana jaribu lake hapa, lakini jitahidi pendwa, jitahidi mtumishi wa Mungu. Hebu sikiliza hapo. Kwa maana nawaambia. Anasema tujitahidi kufanya nini? Kuingia katika mlango ulio nini? Kumbe mlango wa kwenda mbinguni ni nini? Ni mwembamba. Maana kuna masharti. Kuna masharti. Kuna masharti wapendwa, mlango wa kwenda mbinguni. Sio mpana, ule mpana una masharti, wanakwenda wanapita na unaokwenda upotevuni na walevi wanaenda huko wanaimba pambio sao, nyimbo sao. Tena wachawi nao wanakuwemo tu, twende, twende. Yaani wanakwenda wanavyotaka. Mbinguni wendi kama unavyotaka, kama tunataka kwenda mbinguni.